Nakuja sasa hivi. Mwanangu Sara wewe. Sara. Uni. Umesimama vizuri sasa. Umba kasimama vizuri. Mume wangu, unaona hao watoto wanachonifanyia? Kwa nini? Kwa nini nalifanyia ujinga huu? Dada. Eh? Dada ukaniambia. Wewe mtu hapa. Mume wangu, hivi hao watoto wanajifanya wamekuwa sana eh? Hao ni watoto wako. Wazibu utakavyo. Endelea nao. Mnajiona mmekuwa sana eh? Subirini. Baba, usile chakula kina sumu. Nye. Lala hapo chini. Lala haraka. Kishezi namna hii. Eh? Kwa nini mnanimwagia kile chakula? Mnanifanyia upuzi gani nyie? Mnajifanya mmekuwa huko ndani eh? Hii dawa ndio hapa leo. Nje mrudie tena. Nitaongeza zaidi ya hii. Pole. Pole mwana mkuru wangu. Pole shemu wangu, usinyanyuke. Pole mama. Vipi, unaendeleaje sasa hizo? Ah. Sasa kwa sababu umeamka mama, ngoja nikakuchukulia chakula. Sawa? Haya. Sijui nimetembea na hela. Lakini sio mbaya, nitakwenda tu kwa wakala wa benki hapo nje nitaenda kutoa. Baba usile chakula. Ah. Shani. Ulikuwa una maana gani kuniandikia wewe kuniandikia hii karatasi? Maana kile chakula kilikuwa kina nini? Ah. Hata. Inabidi uniandikie. Niandikie mama vingine, niandikie zaidi ili niweze kukuelewa. Hebu jitahidi uandike mama. Jitahidi uniandikie zaidi ili nielewe kile ambacho mimi bado sijakielewa. Sawa? Pole mama. Niandikie.
Jitahidi. Jitahidi kuandika unitoe kwenye hili giza nene nilokuwa nalo. Nataka kujua ukweli mwanangu. Naomba uandike. Pacha wa mama? Pacha wa mama yako yuko wapi? Ina maana gani? Hey, hello. Hey, shikamoo mama. Ah, salama. Unasema pacha wa mke wangu? Amekuja lini? Mimi kwangu hajafika, sijamuona kwangu. Amefikia wapi sasa? Ndiyo, mimi kwangu hajafika, nyumbani kwangu hajafika. Sasa mnamruhusu vipi mama aje huku bila kuwasiliana na sisi? Ameshindwa kumpigia simu mke wangu Selina kweli? Baba, muda kuangalia mgonjwa umeisha. Samani, sijamnunulia mgonjwa wangu chakula. Muda wote nilokuachia hujamnunulia mgonjwa chakula? Nakupa dakika 5 tu. Huo umemaliza, nataka nifanye kazi yangu. Haya, ngoja nikakuchukulie chakula maana. Sawa. Kisha kula chakula, basi tutarudi. Babako amekuletea chakula? Hajui kama muda wa dawa huu? Wewe wazazi wengine ni wapuuzi kweli. Samani mwanangu. Nimechelewa. Nifika hapa karibu chakula chenyewe hakuna. Ili niende kule ngambo kule. Nako kule nimekuta foreni. Hebu inuka sasa angalau upate ule chakula haraka manake. Usiwauzi manesi. Pigo chote hiki. Yule mwanamke ni muuaji. Unajua nilianza kupata hofu kutokana na mabadiliko yake ya ghafla pale nyumbani. Ila hili swala nimeshalifikisha kwa wazazi wake. Ambao wewe ni bibi na babu yako. Ila ninakuahidi mwanangu. Huyu mwanamke nitakula naye sahani moja. Mgonjwa wako ataruhusiwa jioni, jiandae kwa kulipa bili. Sawa, nashukuru nesi. Haya, asante. Mama, mbona hatujaenda kumuona dada hospitali tangu jana? Unataka kusema nini? Nataka nikamwone dada hospitali. Kwa nini? Wewe ni mama yetu. Umetuzaa sisi wawili tu. Wakati mwingine mwenzangu anapokuwa yupo mimi najisikia vibaya sana. Hasa ukizingatia Shani anaumwa kama hivi. Ni mtu mwenye roho ya chuma pekee ndiye anaweza kushindwa kuumia kwa ajili ya Shani. Kati yangu mimi mama yenu
Na wewe mdogo mtu ni nani anapaswa kuumia kuhusu maumivu ya Shani? Ni wewe hapo mama. Kwa nini niwe mimi? Kwa sababu ya tumbo la uzazi. Kuna kitu ukijui tu kuhusu dadako Shani. Amefanya nini kubwa? Unajua tatizo lake la ububu? Sasa hivi linampelekea kabisa kuwa kama amerukwa na akili. Yaani akili zinapungua kabisa kaingia kichwa chake. Kwani? Hata kama ni bubu lakini dada anaweza kusikia. Hicho ndo kitu pekee ambacho Mungu amembariki. Si unajua Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Hata hivyo mwanangu, dadako ana roho mbaya sana. Amefanya nini kubwa? Ugomvi wa jana yeye ndo sababu. Yaani sasa hivi amebadilika sana. Sitaki kuamini kama ni yule mtoto ambaye nimemlea miaka mingi iliyopita. Sijui nilibadilishiwa. Labda uenda ububake unahamia kichwani. Lakini jaribu kwenda naye taratibu, labda kuna kitu kibaya kimemkuta afu si hatujui. Atabadilika tu. Lakini mwanangu, yaani sasa hivi najiona kabisa siko sawa. Yaani ni kama mtu ambaye nimepoteza kumbukumbu. Utakuwa unaumwa mama? Eh? Au ni kwa sababu ya ugomvi wa juzi wewe na baba? Hapana. Ila sasa hivi nimekuwa yani nakosa kabisa usingizi, hali inaonipelekea nachelewa sana kulala. Unajua kwa nini? Kuna siku moja nilipokuwa natoka shule nilimsikia mtu mmoja akisema kwamba mayai ya kuku wa kizungu na nyama zake sio nzuri sana kwa binadamu. Kwa sababu yale madawa yanayogewa wale kuku si yanaenda kuathiri binadamu. Alafu na wewe mamangu unapendaga sana kula nyama za kuku wa kizungu na chipsi za kuku hao hao wa kizungu. Itakuwa bando hali inayokupelekea kuna nilie. Jisikia vibaya. Pamoja na hayo mwanangu, kuna kitu naomba unikumbushe. Mtaalamu kumbukumbu ni dadangu Shani. Achana na Shani, naomba uniambie wewe tu. Nikwambie nini? Hivi babako anapendelea nini katika maisha yake? Labda ujumuulize mwenyewe. Mimi hata sijui kitu. Ondoka hapa mnafiki mkubwa wewe. Yaani Shani una roho mbaya, hata mkanga sumu mwenyewe amesingiziwa. Na kuchukia kama nini? Nasema haya yote kwa sababu wewe ndio sababu ya yote yanaendelea huko ndani. Haya sasa furahi. Endelea kufurahi jinsi mama alivyopigwa na baba. Mwisho wote unachokitafuta ni laana tu kutoka kwa mama yetu. Yaani wewe mtoto sikupendi. Si unajifanya una kielele sana. Aya ongea tuone. Tena bora hata mabubu wengine wamepewa hata sauti. Wewe umenyimwa hadi sauti mwana haramu wewe. Yaani kwanza wangekuchukua mzukule wasingekuwa hata na haja ya kukata ulimi. Shani. Kwani mama yetu amekukosea nini mpaka unamchungia kwa baba kiasi hiki? Ona sasa mama alivyoumia. Jebu kumuogopa Mungu hata kama uwezi kuimba wala kusifu kwa sababu ya huo ububu wako. Mwanangu, kuwa weaone mama. Huyu mama yako huyu, huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu ni shetani kabisa. Unajua amekizalau na kukilani kitanda changu. Alafu, bado anaendelea kuziumiza mboni za macho yangu. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Nikampa kile alichostahili. Ndio maana unarudi namkuta yupo hapo kitandani amelala. Ile ni adhabu ambayo amestahili kuipata.
Najua kwa sasa umekuwa mama. Sina sababu ya kukuficha kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya nyumba yetu. Unakumbuka ile siku nilirudi kutoka hospitali? Nimemkuta mama yako yuko kitandani na Solo. Akiwa amelala kwenye kitanda changu na Solo. Mimi kwenye kitanda changu mimi. Kwa kweli imeniumiza sana. Imeniumiza sana na imenifanya kwa kweli nimevunjika sana moyo. Ndio sababu ya kukasirika kiasi hicho cha kumjeruhi mama yako kama unavyoona. Eh, kiongozi. Okay, nawai. Nafika muda si mrefu hapa. Haya. Haya nakuja bado. Ndio. Ah, nawai bwana. Usikosoe kwa nini bwana? Nawai. Eh, mwanangu. Eh, nikio pote mchini. Tukalipa chakula. Wewe akili zako zimejaa. Baga zinamwagika. Tatizo humu ndani mama yako. Sawa? Mama yako ila sare huyu. Leo ataeleza vizuri pachake yuko wapi. Mimi siwezi kupata nani kila siku nakubali kubali kizembe zembe tu. Anasema leo. Wazazi wake kila siku wanamsumbua. Wewe tusaidie kumtafuta pacha yake. Mimi na mwanapi. Sasa leo twende mwanangu mtani. Ukashuhudie leo tukio la leo mama. Twende. Jo ndani. Jo. Nataka unikuonyeshe leo huyu atakapo. Serene. Wewe umelala. Una wasiwasi. Wala una hofu yote. Eh? Pacha yako yuko wapi? Wewe una starehe. Yuko wapi pacha yako? Utaki kusema eh? Si ndio? Au nikuzibue kwanza kidogo? Si ndio? Eh? Mbona useme? Ha! Ha! Dama. Inyago imekichonga mwenyewe. Inatisha. Ha! Mwenzuri ansempige huyu. Unampenda baba yako eh? Unampenda eh? Ona sasa Celine. Mtoto anakupenda. Akiwe unaomba umpende mtoto.
mjukuu wangu, jamani. Nimekumisi wewe. Mzima wewe. Jamani. Vipi? Unaumwa? Nimeng'atwa na mdudu. Nimeng'atwa na mdudu? Ah, Mungu. Huyo chapa. Chapa? Eh. Hana adabu mama. Kwanza mama shikamo. Ah? Huyo ni mchapa. Ah, yanga ya huyo sijui yeye. Adabu. Mama, siku hizi sasa anabadilika sana. Mimi mwenyewe naogopa huyo. Umuna naifu kama paka na panya, uba tauru mmea, tauru. Unaona tuna matatizo makubwa ya kumtafuta pacha wake. Mpaka sasa hivi hajapatikana. Wewe unachukua msumari unatia kwenye kidonda, kweli? Mbona mwanangu Selina mpole, hana matatizo yoyote, sio jeuri. Na sijaona tukio hili kabla. Kwa nini iwe sasa? Huyu afwa yampiga sana. Nimempa dawa kidogo. Kidogo. Hiyo si akuni yako. Ni hayo mapombe leo kuja kufanya kupenda kumpiga wewe. Haya. Huyu bwana. Awe na pombe. Pombe na pombe nyingine. Hebu nikuangalie mwanangu. Melina. Selina yuko wapi? Mama. Nilipojitolea kumtafuta baada ya kumkosa, niliamua kumlelea familia yake. Naomba nisamehe mama. Maajabu.